Mchungaji ananiposa, aliniambia ukweli kwamba na wanawake wawili na watoto watatu. Tupo vizuri kabisa, tunapendana, tunashirikiana kwa kila jambo. Ripoti ya Global TV inatokea mtaa wa Salasala jijini Dar es Salaam, ambapo story ni kuhusiana na mchungaji ambaye ameoa wake watatu na wanaishi nyumba moja. Story inaweza isiwe kuwa wake watatu, lakini katika hao wake watatu kwa sasa wanashirikiana kumtafutia mume wao mke wa nne. Global TV baada ya kupata taarifa za uwepo wa mchungaji mwenye wake watatu, tumefunga safari kufika nyumbani kwake kujionea yaliyomo yamo ama yasemwayo ni kweli. Ni raia wa DRC, lakini niko Dar es Salaam sasa hivi na zaidi ya miaka 9 pamoja na familia yangu. Tulikuja kuhudumia ndugu zetu wa Tanzania, kama vile maandiko yanasema kwamba nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema, anayeamini na kubatizwa ataokolewa. Tulikuja Tanzania ili tuweze kujuza ndugu zetu pia ya kwamba Mungu ametuma nabii, na huyo nabii amekuja na ujumbe, na huo ujumbe ulikuja kuturudisha kwenye Bible, maandiko matakatifu, kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo. Ndio maana mimi nilipewa ruksa na Mungu wa Israeli kuwa na zaidi ya mke mmoja kama vile manabii wengine walionitangulia. Ndio maana nina wanawake watatu na watoto 6. Wakati baadhi ya waumini wa dini ya Kikristo wanaamini ndoa ya mke mmoja, wakishangazwa na hatua hiyo ya mchungaji mwenyewe alipojiana na Global TV, amesema hao ni jambo la ajabu. Kwanza nitengue hiyo kauli ya watu wanaosema kwamba imani ya Kikristo ni mke mmoja na mume mmoja. Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia. Hakuna imani ya Kikristo ya mke mmoja na mume mmoja. Imani halisi ya Kikristo ni mume mmoja na wake wengi. Kuanzia agano la kale, kuanzia baba yetu wa imani ambaye anaitwa Ibrahimu, Mwanzo sura 25 na mstari wa 6, alikuwa na wake wengi. Alimuoa Sara, alimuoa Ketura, alimuoa na Ajira. Ule ndo baba yetu wa imani. Kuachana na Ibrahimu, tunakuja kwa Israeli, ambaye leo watu wengi wanapenda sana kwenda Israeli, lakini hawajui kwamba Israeli ni mwanaume, ni mvulana mmoja aliyekuwa na wanawake wanne. Hiyo ni Mwanzo 29 na 30 ukiendelea mbele. Yeye alikuwa na mke mmoja anaitwa Lea, mke wa pili aliitwa Rahel, mke wa tatu aliitwa Bilha, na mke wa nne aliitwa Zilpa. Tunakaa nao nyumba moja, tuna jiko moja, sebuleni moja, lakini vyumba ni tofauti. Kila mwanamke ana chumba chake. Kwa hiyo nikiwa nahitaji mwanamke, najua leo nahitaji bini fulani, naweza nikakaa naye labda siku mbili au siku tatu, baadaye na